Mpenzi mtazamaji, katika tutorial zetu za C++ programming language as a beginners, leo tutaendelea na file handling. Katika lecture iliyotangulia, kama ulipitia, tulijifunza namna ya kufanya file handling, namna kuverify file, namna kuinput data na kuoutput data katika file. Programu yetu tuliweka katika makundi mawili, registration part na login part, lakini zote zilikuwa katika operation moja, katika function moja. So, ni vema kutumia function kila operation. Tuliangalia definition ya function katika tutorial zilizotoka kwamba function ni block ya kodi ambayo inafanya related task. So now, katika program hii tuta add more functionality. So registration part itakuwa na function ya registration, na login part itakuwa na part ya login. So tukiipitia programu yetu ambayo tuliandika katika tutorial iliyotoka, ilikuwa katika mfumo huu. So part ya kwanza ilikuwa imeishia hapa. So ilikuwa imeishia hapa. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya registration. So na highlight, then na right click, then na cut. So hii itakuwa ni function. So function yangu haita return anything, na wala sitaki kupitisha parameter. So ukirejea katika lectures zilizotoka, tulijifunza namna kufanya function declaration, na tulijifunza aina za function. Ipo function ambayo ina return something, na ipo function ambayo haita return chochote. Lakini ipo function ambayo inapitisha parameter au argument, na ipo function ambayo haupitishi argument. Syntax za kudeclare function ambayo ni parameter na non-parameter ni tofauti. So itakuwa vema kirejea tutorial zilizotoka kujifunza kuhusiana na function. So function yangu ita return any data type. So it's better to use a void. So void registers as a register as identifier or function name. For example, so body ya function yangu itakuwa ni hii hapa. So hii ndio itakuwa function yangu. So it is better to use a comment ili kuweza kukurahisishia katika uandikaji wa program. Function 1 and here. Okay. So now na paste zile block za kodi ambazo zinafanya kazi moja yenye kufanana. So function 2 itakuwa ni hii hapa. Inaanzia hapa. So where is int? So paka. So na cut. So function 2 itakuwa ni login. So void. Sorry. Ni harufi ndogo, void login. Okay. Then function ya zile related task ambazo zinafanyika katika login, kwa sababu ni related task, na zipaste hapa. Okay. Then where is int main? So int main is hapa, so mara pake. So int main. So hii ni main function ambapo program inakuwa ina execute, itaanza ku execute kwenye int main. So int main. Yeah. So now hapa nikirani program yangu haita display chochote. So let's save changes. Control S, save changes. Compile. So there are errors. Where are errors? See, in a toka. Then na compile. Error no. So nikirani program yangu manake haita display chochote, kwa sababu execution ya program inaanzia katika main function. So ili function zetu ziweze kufanya kazi, itajitikana ni zicall katika main function. So now call register. Kuna function ya register. Tulikumbuke kwamba katika void main tunayandika function kama ilivyo. Then again, let's call. Baada function ya register kukamilika, then let's call
log in. So when I compile, no errors. Then when I run, so ya kwanza atakayoanza kufanya kazi program ikifika katika main function ataiona hii, ataigundua kwamba ni function, kisha ataenda kuangalia control ya hii inachukuliwa wapi. Atakuja juu katika function husika ambayo ni register. Akishaenda hapa katika register, ataingia ndani ya bracket hizi, yani ndani ya body, na ku execute vipande hivi. So ata execute mpaka mwisho wa line ya function yenyewe husika ambayo imeishia hapa. Ikishia hapa, then pale ilipokuwa mistop itaendelea na kukutana na function nyingine, kisha itaenda kuangalia control ya function ya pili ina take over wapi. So program yetu imiran, so itaendelea na operation zote zile ambazo zilikuwa zinafanyika. So now here I want to put a condition. Okay, so let's declare string, example string, string choice. Okay, so now see out, do you want to log in? Yes or no. Okay, so now nataka ni prompt user kwamba function ya kwanza ikisha kwa mifanya kazi ya register, okay, kabla haijaenda katika function ya pili ya log in, akutane na message hii hapa, do you want to log in, yes or no. So now here I want to check if choice sawa sawa na yes. Anaweza kaika yes ya, kumbuka kwamba katika C++ hizi text au hizi string ni case sensitive, ni case sensitive. User akiingiza herufi ndogo na akiingiza herufi kubwa ni vitu tofauti. So if choice, kama user atasema yes, au ile or katika C++ tunaweka hivi, au choice, yani kile ambacho user atachokiingiza kitakuwa ni sawa sawa na yes, labda pengine ataingiza herufi kubwa kwa yoyote atakaoingiza, chochote atachoingiza, au choice labda atakuwa amesema labda pengine white, labda atakuwa amesema hivi yes ya namna hii. Kama ni hivyo basi, then katika bracket naichukua function yangu hii hapa ambayo nimeicall, na icall naiweka ndani ya function. So kama atabonyeza yes, kama atabonyeza yes, ataandika yes herufi ndogo au yes herufi kubwa au yes hii kwamba nataka ku login, basi niite function ya login aweze ku login. Lakini kama ataandika no, manake condition statement ina check whether is true or false. So else manake huyu mtu hajabonyeza yes, atakuwa amebonyeza kitu kingine. Else kama hataki ku login, kama hataki ku login, then break. Ishia hapo. So program ita break. Okay, so let's run our program. Oh, there is errors. If choice or oh, choice ni choice, okay. Na hapa hii choice sio, nimekosea, ni hivi, ni yes, ya hivi. Choice. Na break, else break. And break, where is errors? So let's move here. Okay, let's run our program. Sorry, let's compile and run. So interface name, so for example my first name is interface name as a username. So, okay, my first name for example is Ali. Choose password 1234. Okay, data is saved for login. Do you want to log in? Yes or no? Or a program may show up. Why?
see out, do you want to log in? Yes or no? Okay. Oh, okay, usija see in, sorry. So see in, hey. Choice. Namna hii. So see in choice. Okay, let's run again. Okay, so free program yetu. So my name for example is Yasha. Then my password is 1234. So data is saved. Do you want to log in? Yes or no? For example, yes, I want to log in. Then enter username to log in. So say username should match and password. Otherwise, you can't log in. So enter password. For example, na kusea incorrect username or password. Number of tries 0. For example, natakiwe isemi hapa. Number of tries zimebakia ngapi? Zimebakia 2. So 0. So hapa kuna namna, kuna haja kwenda kuchange pale ile condition yetu katika loop. So for example, nakosea password tena, nakosea number of tries, maanake itakubakia 1. So kwa mfano unapatia Asha, then password na yenyewe ni 1234. So naambiwa welcome na program na kuhamishia hapo. So katika programu yetu hii, katika if statement, if choice hii aloingiza hapa, kama ameandika yes au ameandika yes ya hivi au yes ya hivi, naweza nikabadilisha condition. Kama alicho kuingiza user sio sawa sawa na choice, kama alicho kuingiza, sorry, kama choice aloyeka user sio yes, yani sio yes kwa hivi, yani sio yes, na hapa alicho kuingiza user mfano, yani sio yes ya herufi kubwa, yes ya herufi kubwa namna hii, sorry, ya hivi. Na kama alicho kuingiza pale ambayo tunaisoma ni choice, sio y ya hivi. Kama sio, manake huyu mtu tumwambie kwamba don't choose anything. Then let's put here and then else, manake else, manake huyu mtu atakuwa ameingiza hizi, ndo manake. So now I put here my function I call.